Mspika, wakati unaingia uliona kulikuwa na makelele kidogo, ilitokana na mheshimiwa Ali King kututukana na kutuita mbwa. Sasa kiti kitaangalia namna ya kumrekebisha, lakini mimi kama rafiki yangu namsamehe kwa sababu ni rafiki yangu, tunakunywa naye pombe na tunakula naye kiti moto, Sheikh Ali King. Kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu, nakula naye sana kiti moto. Mheshimiwa Ali King, kwa kutokutoa taarifa maana yake umeafiki. Mheshimiwa Ali King, nimekuona. Muda sasa, muda Mheshimiwa Mbilinyi, dakika moja bwana. Mheshimiwa Speaker. Mheshimiwa Ali King, tafadhali. Asante mwenyekiti. Kwanza nimpe taarifa mzungumzaji kwamba sikumuita mtu mbwa. Nilisikia sauti za na mimi nikasema nimesikia sauti za mbwa, sitoweza kuendelea, watolewe nje kwanza. Kwa hiyo zile sauti usiendeleze. Haya, lakini taarifa nataka kutoa. Ili moja, nafikiri kwa kuwa mtu akitaka umaarufu ni lazima utaje jina la Kingi. Kwa hiyo mwache endelee tu. Asante Mheshimiwa Mbilinyi, tunalinda muda wako. Endelea kuchangia Mheshimiwa. Nashukuru hajakanusha kwamba tunakula naye kiti moto, ila yeye apendi ya mafuta. Yeye apendi ya mafuta. Mheshimiwa Speaker, naomba sasa nijielekeze kwenye kuchangia kwa mara nyingine. Kwa mara nyingine niwashukuru sana wana Mbeya kwa namna walivyosimama na mimi nilipofungwa gerezani. Nawashukuru sana wana Mbeya na sitaacha kuwashukuru kwa sababu katika changamoto ile waliweza kunipa projection ya mbele tunaendaje na wanaendelea vipi na mbunge wao. Mheshimiwa Speaker, wakati niko gerezani nilisoma, nilipata taarifa kwamba uliagiza wabunge wa upinzani tupewe ilani za CCM ili tuzisome. Sasa sina uhakika kama agizo lako lilitekelezwa, lakini mimi naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Speaker, sio tu tuna ilani ya chama chenu, lakini pia tuna listi ya ahadi zenu za mwaka 2015. Kwa sababu hatuwezi kukaa na kuongea mapungufu yenu wakati hatuwafuatilii. Kwa hiyo tunawafuatilia. Mfano wa listi ya ahadi zenu ni laptop kwa kila mwalimu, hewa, lakini kuna hili swala la milioni 50 kila kijiji na kila mtaa, hewa. Mmeng'ang'ana na swala la elimu bure, lakini wote tunajua elimu bure ni disaster, ni kitu kizuri ambacho hakijapangwa. Kuna watu wanasema kwamba mlirukia hoja, mlirukia ajenda ya Chadema kwenye swala la elimu bure. Kwa namna mnavyotekeleza inaonekana kama ni kweli ili swala mlilirukia tu. Kwa hiyo tunachoomba kwa msisitizo kwa leo kwa wizara ya fedha, waziri mpango atakaposimama au naibu wake, atuambie ni lini utekelezaji wa milioni 50 kila kijiji na kila mtaa zitaanza kupelekwa kule kwenye mitaa, kwa sababu Mbeya kuna mitaa 181 jiji la Mbeya ambayo wanasubiri hizi milioni 50 kila mtatu na kazi ya kuzifanyia. Kwa sababu hii ni nchi yetu wote. Tunapozungumza tuwe serious katika masuala. Kuna masuala tunaongea kiutani utani tu. Mfano ni ujenzi wa hosteli za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, maarufu kama hosteli za Magufuli, Mheshimiwa Rais. Tunaambiwa, mnasema na mnang'ang'ania kwamba ujenzi wa zile hosteli ni bilioni 10 tu, majengo 10, ina maana kila gorofa, jengo moja ina gorofa 4 ni milioni 500. Kama ingekuwa kweli hivyo, hata mimi ningejitolea kujenga majengo mawili pale. Lakini mimi niko kwenye kamati ya maendeleo ya jamii ambayo masuala ya elimu yako chini yetu. Tumesha kwenda pale kutembelea ule ujenzi,
Ukweli ni kwamba pale zimetumika bilioni 54 plus na sio bilioni 10 zilizotumika. Lakini nashangaa kwenye sijaona ripoti ya CAG katika swala hili. Sijui ni nini au ni nani au ni maagizo kutoka juu ndio yamezuia ili swala watu wanang'ang'ana bilioni 10 wakati kitu ni wazi kabisa hesabu zinasema bilioni 54 plus ndio zimetumika kufanya kujenga ule ujenzi. Sasa mimi najiuliza hivi tunamdanganya nani? Inchi yetu sote. Tunamdanganya nani? Na fedha kama ni fedha, hizo fedha ni zetu sisi kama taifa, sio mali ya mtu binafsi. Sasa kwa nini tunapeleka mambo namna hii? Niliwahi kusema katika bunge hili, numbers don't lie. Women lie, men lie, but numbers don't lie. Na bahati mbaya tunapozungumza masuala ya fedha, fedha ni namba, sio maneno maneno. Fedha ni namba. Bilioni 10 na bilioni 54 ni namba mbili tofauti, mheshimiwa spika. Tunakwenda masuala ya fedha, hizi fedha ni zetu wote, sio fedha za mtu binafsi. Mheshimiwa spika, tunahoji kuhusu trilioni 1.5 ambazo matumizi yake hayajulikani. Hatujasema kwamba mmeiba. Tunasema tunataka kujua zimeenda wapi. Hakuna sehemu sisi tumesema kwamba mmeiba hizi hela. Sasa nyinyi mnasimama na wanasema fulani simama. Eti kweli hela zimeibiwa? Hazijaibiwa mheshimiwa. Hakuna mtu aliyesema kwamba hizi fedha zimeibiwa, ila tunahoji kwamba hizi fedha trilioni 1.5 ziko wapi? Please explain trilioni 1.5 zimekwenda wapi, mheshimiwa spika. Hichi ndio kitu ambacho tunahitaji sisi, kwa sababu hii nchi ni yetu sote, na hii nchi sio sebule ya familia kwamba tu tunapelekana tu. Mheshimiwa spika, nchi mambo madogo kabisa yanatushinda. Hili ni taifa ambalo linashindwa kushonea uniform hata askari wake magereza pamoja na wafungwa. Hili ni taifa ambalo linashindwa kulisha na kutibu wafungo wake. Watu wanakufa kiolela, mheshimiwa spika. Na ukitaka kupima umaskini wa taifa, chunguza magereza zake. Ukiingia katika magereza zetu, utakuta taswira halisi ya umaskini wa Tanzania kupitia maisha yanayoendelea mle ndani. Watu hawana chakula, watu hawana madawa. Mtu kafungwa, unamwambia lete bima afya, wakati aruhusiwi hata kutembea na shilingi 1000 mle ndani. Bima afya ataitoa wapi, mheshimiwa spika? Tunashindwa na mambo madogo sana. Mheshimiwa spika, nchi leo tumefika mahali eti kubeba ndoo ya samaki kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam na maeneo mengine lazima uwe na kibali. Kweli mboga kitoweo na hii, alafu mnasema mnakuza ajira. Kwa sababu unavozuia ile biashara, wale kina mama wengi wao wakiwa wajane pale Mwanza wanauza ndoo za samaki. Mheshimiwa Jenista, wakati ule ukiwa mwenyekiti wangu kwenye kamati, ulikuwa tunakumbushana sana kubeba samaki tukitoka ziara Mwanza na Mara, kubeba samaki kwenye ndoo. Lakini leo hii serikali yako ambayo wewe ni chief whip inakataza, inasema kwamba marufuku kubeba samaki hata watatu, hata wanne, watano, ni lazima uwe na kibali kubeba samaki wa mboga kutoka Mwanza. Kweli mheshimiwa, tumefika hapo? TRA, kulipa kodi ni wajibu. TRA iwe rafiki wa walipa kodi, iache kufanya utafikiri yenyewe ni polisi. TRA inafanya kama polisi, na many times sometimes inatumika kisiasa. Angalia walichomfanyia Kakobe. Kakobe katoa mawazo yake kama raia Mtanzania, mara mna kiongozi wa waumini, mara wamemwita, mara wanahoji kodi, mara sijui wanahoji nini, wanasema hatujakuta ana tatizo lolote na yeye ana hela, ila kanisa lake na bilioni 8. Who asked you? Nani amekuuliza kanisa la Full Gospel lina kiasi gani benki? Wanaingilia na kutoa ripoti za fedha za taasisi za watu bila kuulizwa na bila utaratibu, kwa sababu kanisa sio Kakobe. Kwa nini, kama ulimtaka kumchunguza Kakobe na umekuta hana kitu, unaanza kutoa taarifa ya taasisi ya watu? Mheshimiwa spika, sasa haya mambo ya TRA yako mengi sana na tumeeleza mengi sana. Mheshimiwa Mbeya Songwe, mheshimiwa ni kengele ya pili. No, naomba dakika moja tu, wanakata sana dakika. Hiyo dakika moja nakupa, lakini
wabunge wengi wameniandikia hapo kama umevaa suti nzuri sana, lakini umeweka lebo za ajabu hapo. Sasa hiyo 219 ni kitu gani? Hii ni namba yangu ya mfungwa jela ambayo tutaendelea kuivaa kadri nitakavyojisikia. Na kuhusu suti, Mheshimiwa Spika, wewe unanijua, ni kawaida yangu kupiga suti kali. Basi bado naangalia kanuni zangu kama inaruhusu. Haya. Kuvaa namba za magereza ndani ya mjengo. Asante sana. Dakika moja yangu mwenyekiti. Uniapa dakika moja. Mambo haya ya kuingiza siasa kwenye biashara, siasa kwenye uchumi, TRA wanasababisha Mbeya na Songwe tumechoka. Sasa hivi tunapoongea Tunduma, wafanyabiashara wanahama, wanaenda kufanya biashara upande wa Zambia. Mheshimiwa, wanaenda upande wa Zambia, wanafanya biashara Zambia, wanakuja kulala Tanzania. Hapa ndio tulipofikia, na sisi yetu ni macho, lakini ngoma ishakwama, inaonekana wazi kabisa. Asante sana. Majibu 20-20 ndugu zangu. Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi, ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa, tayari kwa kuanza tanangi. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani, inaonekana mvua leo itakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rushwa nyuma hapa, anakwenda kenani yule, anasogea mbele pale, naona anapiga na mbele. Dakika ni ya tatu kabla mpira hujapoa, mambo yalikuwa mambo wachani hapa. Ilipiga cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtamba wa panya ule, ikarudi akatumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni. Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.